Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ye bwana, mambo vipi? Karibu tena One More News, na leo ni siku nyingine tena tunaendelea kukuhabarisha na kwa taarifa hizi njema kabisa ambazo zinakufikia hii leo, na katika mchezo ambao umeweza kupigwa katika michezo hii hapa ambayo inaendelea kwa sasa. Na kubwa zaidi ambalo tunakuletea muda huu hapa ni kuweza kuzingatia kuwa mchezo huu umekuwa ni mchezo ambao umefuatiliwa kwa hamu na watu wengi, lakini sisi tumeweza kukudondoshia taarifa zote njema ambazo zinahusu matokeo ya mchezo huu, na kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa nasi, lakini pia kuweza kupata taarifa zetu kwa ufasaha kabisa na kwa haraka kabisa, kutokana na sisi tuko tayari kuweza kukuletea taarifa hizi mapema mno ili kuwa wa kwanza kuendelea kuwa nasi. Bwana, usisahau kusubscribe na kuendelea kuwa nasi katika chaneli yako ambayo unaifuatilia kwa utuo, na chaneli yako bora kabisa One More News, na tutaendelea kukuhabarisha.